Kona dream ya kwenda maju nifike San Francisco, nikikosa ndege nipande gari zile za San Bazico, nita fly mo mistari ni mingi jozi komo sina gapupa mini claim mo mistari nataga na leimo take it boda mingori stoki migori na jipiga kifua kama King Kong, niko na nguvu mimi niko strong so nisiogopi, hii ni moto ina kama una copy misifali pupa ama kofi. Check it majama kitu kacha hiyo kitu. Eyo majamaa, movie gang hapa. Ya, yeah, gang. Yeah, manze, yani ni kubaya manze. Wengine wakilala, si tuna work out. Remember that? Ni usiku, but tunawapikia kitu manze. Manze ukienda pale, area zote mjaribu kutufollow. Movie gang, majamaa bongeni. Yo, Instagram. So, check. Instagram is at patat. The what? Check. So, Instagram is at patakat. The movie _ gang. Pale YouTube ni movie gang, yeah. Facebook ni movie gang, yani kila mahali ni movie gang, hashtag gang. Yeah, alafu majamaa vitu tunatoa jo ni moto, vitu mbaya mbaya zote. Weka uko kauja kubali na ujue ni hater. Na kawa ni hater mse. We come in nigga. Mse, mungu kusamezi, yeah. Hata tuwezi kutusi. See, tuwezi, in fact, tuwa track dishes. Nye mkikuja na dishes, si tunakuja na madishes. So, tumekuja kualisha majamaa. Stay yo, tuned. Yo, nakani beef tuko na sembe. Bless it. Kabisa manzi.